nilikuwa naongea na vijana. Nikasema mabinti, ni kweli unatakiwa kutafuta sifa ya kwanza ya mwanaume awe mcha Mungu. Ni kweli. Lakini sifa ya pili usidharau. Nayo ina umuhimu wake. Sifa ya pili ambayo ni ya muhimu, hakikisha ni mchakalikaji. Hakikisha ni mtafutaji. Hakikisha ni muhangaikaji. Usiangalie tu handsome, kwa sababu ule handsome hutachemusha kwa supu sura yake. Sura yake haitakufanya ukachukue nyama kwenye bucha bure. Sura yake haitakufanya ukachukue vitenge vya watu bure. Kwa hiyo sifa mbili hizi ni muhimu sana. Ni kweli ya kwanza awe mcha Mungu. Hili usiju kaolewa na libondia lina kutuanga magumi kila siku. Ukaolewa na alishababu lina kulipua kila wakati. Ukaolewa na kiwanda cha matusi na madharau. Ni kweli unapaswa awe mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu ndani yake, ambaye akiwa na hofu ndani atakuheshimu, atakujua wewe ni partner kwenye maisha. Kweli kabisa, hiyo ni sifa ya kwanza, awe na hofu ya Mungu ndani, ili hata siku ukichoka lenyewe liungomishe maombi pale, linakuombea na wewe vipepo havikatizi, nguvu za giza haziwezi kugusa hapo, maana limekuwa libodyguard. Libodyguard kimwili, libodyguard kiroho. Ni kweli sifa ya kwanza awe mtu wa kiroho. Lakini ya pili usizarau, anachakalika. Mwanaume anajituma, kwa sababu ukirizika na misamiati ya kiroho anayotamka mdomoni, Mungu wa Elia, Ero Shaddai, ulipasua bahari ya Shamu, wakati pochi yake haijawahi kupasuka. Haitapasukaje pochi yake? Haina chochote. Tunataka Mungu wa Elia anayepasua pochi pia, sio bahari ya Shamu. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Sio bahari ya Shamu peke yake. Kwa sababu ukiolewa na mwanaume mwenye misamiati mingi, haleluya nyingi, anaabudu mpaka nazimia, hayo ni maisha ya kanisani, hayana mahusiano na maisha ya kwenye ndoa. Maana kule huwezi kuabudu, huwezi kuabudu na kuzimia watoto wakara, huwezi kuabudu na kuzimia watoto wakasoma, huwezi kwenda kuzimia mbele ya mwalimu mkuu kwamba mimi mwalimu mkuu, mimi ndio mzee wa kiroho, nataka niombee shule, na kemea mapepo yote, atasema kemea yote ada inatakiwa. Ukimaliza kuyakemea ulipe ada. Ukimaliza kuyakemea mapepo ulipe ada. Hasa wengi mabinti mnaangalia upande mmoja tu, ile kaka wa kiroho, yani nikiolewa naye kaka wa kiroho, hamtakula kiroho. Kiroho hakiwekwi kwenye sufuria, kiroho hakiwekwi kwenye chungu, kiroho hakinunui vitenge, kiroho hakifanyi mambo mengine, kinachonunua ni pesa. Kwa hiyo lazima awe mchakalikaji. Kama umekaa karibu na kijana, kijana muulize una shughuli yoyote. Muulize. Kama umekaa karibu na kijana muulize una shughuli yoyote. Maana tusije tukawa tunasema mazoezi ya kwaya, tutaonana saa 11, we saa 8 upo kanisani. Tunakushangaa, kwa nini saa 8 uko hapa? Sipendagi kuchelewa, sipendagi kuchelewa. Wewe tumepanga jioni kwamba uchakalike, uje jioni uko sawa sawa. Yani wewe umefanya kwaya kama kichaka cha kuja kujificha na uvivu wako, urudi nyumbani ukakuta ugali tayari. Hapana, tunataka ufanye kazi.